Kwa hivi sasa mkuu wa gwaride letu ataweza kumwalika mheshimiwa rais ili aweze kulikagua gwaride. Basi ikiwa mheshimiwa rais amekubali mwaliko alikuwa kulikagua gwaride, kwa hivi sasa mheshimiwa rais atasindikizwa na chief conservator of forest na hali kadhalika mkuu wa chuo chetu cha Forest Law Enforcement Academy ili kuweza kulikagua gwaride. Mwelekeza mheshimiwa rais kwa ukaguzi wa gwaride yani parade orderlies ni sergeant Mark Chirumoi akisaidiana naye sergeant Amgune Ombaso.
Basi baada ya mheshimiwa rais kutamatisha ukaguzi wa gwaride, mkuu wa gwaride sasa amemwomba idhini ili aweze kuendelea na gwaride lake. Ndugu wananchi viongozi tuliopo katika jukwaa rasmi, kwa hivi sasa naomba tuweze kusimama tuweze kumlaki mheshimiwa rais katika jukwaa rasmi. Karibu mheshimiwa rais. Welcome your excellency. Welcome Kenya Forest Service. Tunakupenda sana sana. Tunaomba kuketi.